lakini sheria imekuja saa hii ati kwa sababu kuna shule moja ilianguka Nairobi, sababu huyo mtu ni private academy, alijenga vibaya ikaangukia watoto ya watu kwa sababu ya tamaa ya pesa. Mahoha na timu ya Ministry of Education Jogo House wakastuka na kutoa amri ati shule sote Kenya mzima yenye haijajengwa vizuri, ati yenye watoto wanala wanasomea chini ya miti, ati ifungwe. Nataka niseme, unafunga ile shule nyumba itaanguka, ama unafunga ile inasomea chini ya miti? Shida yetu kubwa sana ni watu wapate elimu na masomo. So ukinipata nasomea chini ya miti, usinichese na usinicheke. Bora TSC imenipa walimu, syllabus tunasoma, blackboard wezi kushinda sisi kununua. Jua ikichoma sisi kwa kona hii, tunahamia ile kona ingine. Iko nini? Na mtihani ni moja, na mwenye nguvu mpishe. So uwezi kunitisha na nyumba yako, nyumba ndio haifanyi mtihani, mimi ndio nafanya mtihani. So I want to announce the Ministry of Education, ile mashule imefungwa West Pokot, Pokot North, the border of Pokot and Turkana, ni karibu secondary school 4. Nimepewa leo 4, nimepewa picha Korokoro Girls, ati kwa sababu watoto wengine wanasomea kanisa, watoto wengine wanasomea class moja, na wengine iko inajengwa. Ministry official officer mwenye anafikiri amesoma sana na kichwa imejaa, akaamuka na kalamu yake na kusema closed. Unafungaje na ujui Korokoro iko pote ya West Pokot na Turkana? Amani imekuja juzi, sasa watoto wamepatikana. Alafu wewe kwa kiburi yako na ujinga yako unakuja unafunga. So nataka ni announce, kama nyinyi mko na manyumba ya kutosha, mumeshipa na kununanuna huko, musituletee hapa. Na Ministry of Education, kama huko na pesa, na nimesikia mko na pesa inaitwa infrastructure, imejaa Jogo House mpaka inamwagika kupitia windows mpaka ngine naipwa. That's why EACC imepata kazi ngumu, kwa sababu wezi wamekuwa wengi huko juu. Mutupe hiyo pesa, lakini msifunge shule. Nimetoa amri hapa, hakuna shule West Pokot inafungwa. Kuna nyinyi mnatuambia tusome, saa ile tunaamka kusoma, unakuja na standard yako atienda usisomee nyumba ya udongo, usisomee chini ya miti, unless you are very abnormal. Kitabu na mimi ndio inasoma, si ndio? Kwa nini nyinyi we need wizara ya elimu, kwa nini msifunge wizara ya elimu Nairobi na TSC kwa sababu inakosa kutupea walimu? Wameshindwa na kazi ya kutupea walimu, funga. Wamechanganyikiwa kwa sababu ya shida moja, badala ya kufunga huyo mjeuri, mnakuja tena kutuambia mtufunge shule. So shule kina Jelembai, kina Korokoro Girls, Kamuletian Boys, Kamuletian Girls, Korokoro Boys, iwezi fungwa. Mimi ni gavana ya area bwana. So na juzi nimepeana check, kuchanga sama this school, nasikia wanaangalia check na kusema karatasi. Ati pesa ya West Pokot inaitwa karatasi? Shindwe. Unahitaji karatasi? Tumepeana pesa alafu unakuja ofisa. So nimeita huyo director of education West Pokot. Ofisa yake hii nusu nusu yenye iko village. Sijui wanakulanga pangi ama pombe. How dare you wake up na kwenda kufunga shule in the imaginary huko boda? How? Matare ndio unatakana kupelekwa. Na Matare ndio hospitali kubwa ya Kenya ya wale vichwa imeharibika.